Ya, mambo vipi? Mwanafamilia wa production. Leo ni siku nyingine ambayo kwa maoni ya watu wengi wameomba nifundishe jinsi ya kumixi sauti nyingi, yani backing vocals. Kwa nini zinakuwa watu wengi, kwa nini sauti zao zinakuwa smooth, wengine sauti zao zinakuwa hazisaundi vizuri. Leo nitafundisha jinsi ya kuzimix hizi sauti ili ziweze kusaundi katika mpangilio mzuri na pia ziweze kuwa smooth. Ya, kitu cha kwanza kabisa tutazisikiliza sauti zenyewe. Unipende mie, univumilie. Hizi ni sauti ambazo tayari nimezipani tayari. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kuanza kuzimixi. Unipende. Wengi sana unavyoanza kumix, hakikisha umeshazibalance hizi sauti zote zinasikika kwenye mpangilio mzuri, yani kila sauti inasikika, hakuna nyingine iliyozidi nyenzake, yani zote zipo kwenye usikivu mzuri, ndio unaweza kuanza kuweka plugins. Kwa mfano mimi kama hapa tayari nishakuwa nimesha balance sauti, kila nilianza kunanii moja moja mpaka sauti zote zimekuwa zinasikika vizuri, bila amna iliyozidi nyenzake, amna ambayo ipo chini ya nyenzake, zote zipo kwenye usikivu mzuri. Kwa mfano unaweza ukasikiliza hivi. Unipende mie, univumilie. Kitu cha kwanza kabisa unaweza ukaanza na compressor au unaweza ukaanza na EQ, lakini mi napenda tuanze kwanza na compressor. Compressor hii kwenye input, sauti ambayo inatoka kwenye vocal inaingia kwenye plugin. Input yake mara nyingi huwa napenda kuweka negative 18. Kwa nini naweka negative 18? Kwa sababu kama kuna sauti ambazo zilikuwa zimepigwa kwa chini zaidi zikawa zinashindwa kusikika, nazi boost, yani hapa kama nazi make up, nazi hapana, sio ku make up, nazi input ziingie hata zile za chini ambazo zilikuwa zinasikika kwa chini zaidi, nazi boost zisikike juu. Then hapa kwenye analog nitaweka off. Afu nakuja kwenye output, sauti ambayo inatoka hapa, naangalia isije kaleta distortion huko, ambayo ni hii hapa. Unipende mie, univumilie. Unipende mie, univumilie. Nadhani utaona sauti tayari imenyanyuka. Cha pili, nitakuja kwenye hili release, nitaiweka mwisho ili iwe inaachia haraka. Unipende mie. Onaga akimaliza tu kusema nivumilie, hiki kinarudi haraka. Unipende mie. Alafu pia ukileta release mpaka mwisho, sauti inasogea mbele, ukileta nyuma inachelewa kuachia, afu sauti inakuwa ipo nyuma. Unipende mie, Inavyorudi univumilie. nadhani unaona hiki mshale kinarudi taratibu, ila ukiweka haraka Unipende mie. kinawahi kurudi. Baada ya kumaliza kuweka equalizer, nitakuja na baada ya kuweka EQ nitakuja nitafungua EQ. Baada ya kuweka compressor nitafungua EQ. EQ cha kwanza kabisa nitakata low frequency nitakata mpaka 100, 200. Unipende mie. Tufanye 150. Unipende mie. Univumilie. Unipende mie. Nadhani hapa sauti imeanza kuwa smooth. Nitapandisha kidogo hizi high angalau kwenye 2.
Unipende mie, univumilie. Baada ya hapo nitaweka denoiser ambao mimi napenda sana kuitumia NSI. Nitaweka 20. Unipende mie. Baada ya hapo nitaweka deezer kwa ajili ya zile S zinazochoma. Nitapunguza, nitaweka maximum 30. Unipende mie, univumilie, unipende mie. Baada ya hapo nitaweka kitu kimoja kinaitwa images, yani iki kipo kwenye spatial, yani still enhance, ile ambayo inachanua backing zinaenda kushoto sana. Kwa mfano unaweza kuwa unazisikiliza wakati na inyanyua hii, utaona the way sauti zinavyobadilika. Unipende mie, univumilie, unipende mie, univumilie, unipende mie. Sasa naweza nikaweka hapo. Baada ya hapo nitakuja nitafunga kwa kuweka reverb. Reverb nitatumia ala reverb. Nitatumia, unaweza kwa set the way wewe unavyoweza kuset, lakini mimi kuna preset yangu ambayo tayari nishaitengeneza ambayo ni hii hapa. Unipende mie, univumilie, unipende mie. Nadhani umezisikia. Kitu cha mwisho kabisa ambacho mimi huwa nakiweka, naingia kwenye FX, kwenye na hadi FX, na kuja kutengeneza side chain. Naingia kwenye FX, naingia kwenye music dynamic multiband, nachukua side chain kwa ajili ya kucompress hii side chain. Nitaingia kwenye preset zake, nitachukua backing hii hapa, then itajitenza kwenye mtindo wa backing. Afu nitakuja nitawasha hii hapa button hii. Unaona kama nikisogeza hapa inaandika active side chain, nitaiwasha. Nikiactive hapo nitakuja hapa. Nitaifungua hii. Then nitaiadi hii hapa, utaiona ya mwisho kabisa kwa sababu kule niliweka active side chain. Utaiona kabisa hapa imekuja side chain FX, side chain stereo, hiyo hapo hiyo. Nitaiwasha. Then nitaanza kuisogeza huku nasikiliza vocals zangu, nataka iwaje. Unipende mie, univumilie, unipende mie, univumilie, unipende mie. Nadhani unasikiliza, tunaweza tukawasha na beat afu wewe unasikiliza the way vocals zilivyokuwa sasa. Unipende mie, univumilie, unipende mie. Au nikiona reverb ndogo naweza nikaongeza nikaweka hata 10. Unipende mie, univumilie, unipende mie, univumilie, unipende mie. Sasa tukija tukiwasha na main, utaona kabisa backing zimekuwa peke yake na main imekuwa peke yake. Kwa mfano, unipende mie, tuishi maisha ya dhiki, univumilie, hata kama sina gari, unipende mie, maisha yetu dono dono, univumilie, yani ile oe ha, unipende mie, yani univumilie, ile ha, ha, unipende mie, leo nacho kesho si, univumilie, haishushu. Nadhani hapo wengi sasa najua ambao walikuwa wanasumbuka jinsi ya kumixi sauti nyingi. Nadhani kwa kidogo nilicho hapa, nadhani mmekielewa, na nawakaribisha msubscribe account hii, kwa sababu kila wiki, kila baada ya siku mbili, nakuwa na posti tutorials tofauti tofauti za upande wa biti na upande wa vocal. Ya, karibuni sana. Nawapenda.